Uhali gani mtazamaji wa Clouds TV? Ni matumaini yangu kwamba umekuwa ukiendelea kuenjoy vipindi ambavyo vimekuwa vikionyeshwa kwenye runinga yako kupitia station hii, yani inayozungumzia Clouds TV. Ni muda mwingine tena wa dakika 30 ambazo mimi ninakuchukua na kukupeleka moja kwa moja kukufahamisha jambo moja au mawili kuhusiana na afya yako. Huu ni ulimwengu wa Afya Check. Ulimwengu ambao umekupa wewe nafasi ya kuuliza maswali mawili au matatu yanayohusiana na afya yako. Alafu sisi tukapata kazi ya kutafutia wewe majibu ya maswali yako. Dakika zetu 30 ambazo tunakupa wewe nafasi ya kufahamu mambo mengi kuhusiana na afya yako. Hatutoki nje ya afya yako. Tunakaa na kuzungumza yote yanayohusiana na afya yako. Kipindi hiki ni cha kwako na tumefarijika sana kwa sababu tumepokea maswali mengi na maoni kutoka kwako. Tunashukuru sana kwa hilo kwa sababu maoni yako ndio yamesababisha kipindi chetu kiendelee kujengwa hivi ambavyo unakiona. Tunashukuru kwa maoni yako kwa sababu tumeweza kutengeneza namna ambayo wewe unaweza kutuelewa rahisi zaidi. Leo hii basi kwenye afya cha kama kawaida tunaenda kwenye sehemu zetu zile tatu kama ilivyokuwa kawaida yetu. Yaani kwa kifupi tunaanza na sehemu yetu ya kwanza ambayo inaitwa maswali na majibu. Baada ya sehemu yetu ya kwanza ya maswali na majibu, tutakupeleka moja kwa moja kwenye sehemu yetu ya pili ambayo ni afya cha darasa. Sehemu ambayo sisi tunakuchukua na kukupeleka moja kwa moja darasani kukufunza mambo moja au mawili kuhusiana na mwili wako. Hatutoishia hapo, bali tutaendelea na sehemu yetu ya tatu baada ya hapo, sehemu ambayo inaitwa afya cha kimtaani, ambapo sisi tunashukuru sana kwa sababu wewe umetuita kwako. Na leo hii tumeenda kwa mmoja wenu. Tumeenda kufanya nini? Usiache kutazama kwa sababu hiyo sehemu inatupeleka moja kwa moja huko mtaani kwenu kuzungumzia yale ambayo sisi tunaamini kabisa kwamba unastahili kuyafahamu kuhusiana na afya yako na mazingira yako na kikubwa kuliko vyote kuhusiana na huo mwili wako. Afyacheki yetu ya leo basi inaanza rasmi sasa hivi. Na leo hii kama ilivyokuwa kawaida yetu, tunaanza na sehemu yetu ya kwanza, na hiyo si nyingine bali ni maswali na majibu. Twende tukaangalie ni maswali yapi yameulizwa na ni wapi tumepata majibu ya maswali hayo. Jue afya yako. Wiki iliyopita kwenye sehemu hii ya kwanza kabisa ya Afya Check, yani ya maswali na majibu, tulipata bahati ya kupokea maswali kutoka kwako yaliyohusiana moja kwa moja na swala zima la afya ya uzazi. Kutokana na maswali yako, sisi tulipata kazi ya kumtafuta mtaalamu wa afya ya uzazi ambaye angeweza kutupa majibu ya maswali yako. Wiki hii basi Afya Check tena imepata fursa ya kutembelea pale Doctors Plaza Mbezi, ambapo tumeenda kukutana na yule Dr. Victor Bakengesa aweze kutupa majibu ya maswali mengine ambayo hakuweza kuyajibu wiki iliyopita. Twende tukamsikilize ametupa majibu yapi, na ikiwezekana basi tuangalie kama kuna maswali mengine ambayo yametoka kwako ambayo labda anaweza akatupa majibu. Sasa kujibu swali lake, labda nizungumze kisayansi kidogo. Kwa ujumla wanawake tumeweka kwenye makundi makuu matatu kulingana na zile siku zao ambazo wanaingia kwenye kila mwezi. Wako kwenye makundi makubwa matatu. Kundi la kwanza ni lile kundi ambalo linaona siku zao kila baada ya siku 28. Na hili ndio kundi ambalo kwa kweli lina watu wengi zaidi kwenye jamii. Lakini pia kuna kundi jingine ambalo linaona siku zake kila baada ya siku 35, kwamba mtu akiona siku yake leo inachukua siku 35 kuweza kuona siku zake zingine. Lakini pia kuna kundi ambalo ni la mwisho, hili linaona siku zake kila baada ya siku 21. Na hawa wako wachache kwa kweli. Sasa makundi yote haya yapo kwenye jamii, lakini kuna wakati mwingine unakuta watu wengine hawako kwenye kundi lolote nilozungumza hapo, Dr. Isaac. Wanyewe wanakuwa labda pengine wanaona siku zao katika mfumo ambao sio wa regular. Sasa hiyo ni tatizo. Sisi kwetu hilo ni tatizo, na kama utakuwa unaanza siku zako katika siku ambazo ni nje katika kundi nilozungumza, hii ina maana sasa lazima tuangalie ni kwa nini
wewe unaona siku zako katika mazingira hayo. Na hivyo ndivyo tunavyotakiwa kujua. Sasa katika kulijibu swali lake, ukiangalia kisayansi katika makundi yote niliyozungumza leo Dr. Isaac. Makundi yote haya yana mzunguko kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho. Tunaita menstrual cycle. Umeelewa? Sasa katika hiyo menstrual cycle tunayozungumzia ambayo ni mzunguko kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya unapoona period yako ya pili au nyingine inayofuata, kuna sehemu kubwa tatu katika hiyo mzunguko. Makundi yote niliyosema ya siku 35, ya siku 28 na siku 21. Yote yana mzunguko ambao umeganyika katika sehemu kubwa tatu. Sasa hii ni vyema kufahamu ili tuweze kujua ni siku gani ambayo ni hatari au mtu yuko kwenye hali ya kupata ujauzito katika mzunguko mzima. Sasa ukiangalia sehemu ya kwanza ya mzunguko, ndio kwa kitaalamu tunaita follicular phase, ambapo mayai yanakuwa yanaanza kutengenezwa kwenye ovary. Hiyo ndio sehemu ya kwanza kabisa katika mzunguko. Na ile inaanza baada ya kuona siku zako za period hiyo. Unaona, unaanza ile phase ambayo tunaita follicular phase, kipindi ambacho mwili unatengeneza mayai yake. Na kutoka hapo kuna yai moja tu ambayo itafanikiwa kuweza kukua na tayari kutolewa kwenye ovary kwa ajili ya kurutubishwa na mbegu ya kiume. Sasa hiyo ni sehemu ya kwanza ya mzunguko. Lakini sehemu ya pili ya mzunguko ni ile siku ambapo sasa yai liko tayari, limeshakuwa, sasa linatoka kwa ajili ya kurutubishwa na pengine na mbegu ya kiume na kufanya kitu tunaita zygote, mtoto. Sasa hiyo ndio sehemu ya pili ambayo tunaita ovulation. Na sehemu ya mwisho ya mzunguko kwa kitaalamu tunaita secretory phase. Sasa hii ni sehemu ambayo mwili unajiandaa. Manake mwili unakuwa ushajua sasa yai limeshakutana na mbegu ya kiume, limeshatengeneza mtoto. Sasa yule mtoto inabidi akae kwenye mazingira ambayo yatamwezesha ile mimba kukua. Hiyo tunaita secretory phase, ambapo mwili unakuwa unatengeneza baadhi ya vitu ambavyo vinasaidia yule mtoto aliyofanyika kwenda kukua vizuri. Sasa hii secretory phase ndio siku ambayo ni kwa urefu wake inafanana katika mizunguko yote tunayozungumza. Yenyewe inachukua siku 14. Hapo ndugu mtazamaji, nitapenda unisikize vizuri zaidi kwa sababu niko nazungumza sayansi. Sasa tunakwenda kujibu ile swali. Kwa hiyo siku 14 kwa kila mzunguko niliozungumza, mizunguko ya siku 35, mizunguko ya siku 28, mizunguko ya 21. Hii siku 14 ambayo ni ile secretory phase, siku ambapo mwili unajiandaa kupokea kile kiumbe, huwa inafanana. Sasa basi, ikishafanana ni siku 14. Kwa hiyo wewe ukiwa ni mtu wa mzunguko wa siku 35, ukichukua 35 ukatoa siku 14, maana utapata siku 21. Kwa hiyo ina maana wewe kwa mtu ambaye una mzunguko wa siku 35, siku ambayo wewe una nafasi ya kupata ujauzito ni siku ya ngapi? Ya 21. Ukiwa wewe ni mtu wa mzunguko wa siku 28, unatoa ile siku 14, siku 14 unapata siku ngapi? 14. Kwa hiyo kwa mtu ambaye ana mzunguko wa siku 28, siku yake ya kupata ujauzito ni siku ya 14. Tunachukua 28 tunatoa 14. Na ukiwa ni mtu wa mzunguko wa siku 21, vile vile tutachukua siku 21 tukitoa siku 14, ina maana wewe utapata nafasi kubwa kupata ujauzito siku ya 7. 21 toa 7. Kwa hiyo ndugu mtazamaji aliuliza swali letu, inabidi afanye utafiti kidogo kuweza kujua yeye ni mzunguko gani ambao anakuwa anaupata kila mara. Alafu anatoa 14 ndio anajua ni siku gani ambapo yuko kwenye nafasi kubwa ya kupata ujauzito. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza ya Afya Check. Tumemsikiliza Dr. Victor Bakengesa akitupa majibu kuhusiana na maswali yako mengi uliyoyauliza, hususan kwenye swala zima la afya ya uzazi. Wiki ijayo tutaendelea na maswali mengine, lakini kwa sasa hivi tuendeni moja kwa moja kwenye sehemu yetu ya pili, nazungumzia Afya Check darasa. Karibu kwenye Afya Check darasa. Natumaini kwamba sasa hivi umeshachukua kalamu na karatasi na tayari umeshakaa tayari kwa kuingia darasani. Wiki iliyopita tulianza kuangalia kile ambacho kinaendelea tumboni kwa mama pale ambapo mtoto anakuwa ameingia.
tukazungumza vingi, lakini tukaishia kuzungumzia kitu kinachoitwa kondo la nyuma. Sasa leo hii basi kwenye sehemu yetu hii ya pili, yani darasa, tunaendelea mbele pale tulipoishia wiki iliyopita. Mimi kitu kimoja ambacho nakusii ni kwamba siku zote usiache kuangalia sehemu hii, kwa sababu tunachofanya ni kujenga pale tulipoishia. Mwisho wa siku wewe kama mimi, wewe unafahamu jambo moja au mawili kuhusiana na mwili wako. Leo hii tunaanzia pale ambapo tuliishia wiki iliyopita. Twende darasani tukaangalie kile ambacho leo tunafundishwa. Mtazamaji wa Afya Check, karibu kwenye sehemu nyingine ya darasa ambapo tunakupeleka moja kwa moja darasani kujifunza yale mambo mawili matatu ambayo tunaamini kabisa kwamba unastahili kuyafahamu. Na kama umefuatilia vizuri kuanzia wiki iliyopita, utafahamu kwamba tulianza kuzungumzia pale ambapo mwanadamu ameanzia. Tulisema kwamba yes kuna dini na yes kuna sayansi. Na sisi tukaamua kukaa kwenye sayansi kidogo na kuangalia pale ambapo mwanadamu ameanzia. Na kikubwa ambacho tuliangalia, tulijaribu kumwangalia mtu huyu alipoanzia. Tukamtazama mwanamke. Tukajaribu kuangalia kile ambacho kinatokea pale kwenye sehemu halisi ambayo tunasema ndio hai unapoanzia, yani kwenye nyumba ya uzazi. Na kama ulifuatilia vizuri wiki iliyopita, utafahamu kwamba tulizungumzia vitu vikubwa vitatu. Tulizungumzia kwanza kitu kinachoitwa embryo. Tukazungumzia kitu kinachoitwa fetus, alafu pia tukazungumzia kitu kinachoitwa chromosome ambacho ndani kina kitu kinachoitwa kinasaba au kwa lugha ya kitaalamu kinaitwa DNA. Tukaishia pale, tukasema kwamba wiki hii tutaendelea sehemu nyingine zaidi na kuangalia kile ambacho kinaendelea. Kikubwa ambacho nataka tuzungumze wiki hii basi ni kuangalia sasa, baada ya vile tulivyofahamu mpaka wiki iliyopita, ni nini ambacho kinachotokea. Na sisi tukaamua kwamba leo hii tukae kidogo na kujaribu kwenda taratibu na wewe, ili tuweze kufahamisha yale mambo mawili matatu ambayo tunaamini kabisa unastahili kuyafahamu. Leo hii basi kwa kifupi tutajaribu kuangalia kuanzia pale ambapo yai na mbegu zinaungana mpaka wiki ya 4. Ni vitu gani ambavyo huwa vinatokea? Ni nini ambacho huwa kinaendelea na ni yapi ambayo huwa yanafanyika? Lengo letu ni lile lile tu, kuhakikisha kwamba labda ikiwezekana siku moja na wewe unakuja kuwa mtaalamu kama mimi au kama yule daktari ambaye umezoea kwenda kumuona, na ikiwezekana uweze kujikontrol huko ulipo na kuzuia maradhi mbalimbali ambayo yanaweza kuhatarisha yule mtoto wako aliyokuwa tumboni. Hilo ndo lengo la Afya Check Darasa. Karibu kwenye Afya Check Darasa. Wiki iliyopita kama ulifuatilia vizuri kabisa, utakumbuka tulizungumzia kitu kinachoitwa zygote. Tukasema kwamba zygote ni matokeo ya muungano wa vitu viwili, yani mbegu ya kiume pamoja na yai la kike. Na tukasema kwamba zygote ndani yake inakuwa na kitu kinachoitwa chromosomes ambacho kinakuwa kimebeba kitu kinachoitwa kinasaba au DNA. Sasa leo hii nataka kidogo tuende mbele na kuangalia kile kinachoendelea ndani ya kizygote. Wataalamu wamesema kwamba inapotimia masaa 24 hadi 30 toka pale ambapo kizygote kimetengenezwa, huaga kizygote kile kinagawanyika, yani chembe hai ambayo ipo ndani ya kizygote inagawanyika na kuwa mbili, ambazo hizo mbili zinagawanyika na kuwa 4, 4 zinagawanyika na kuwa 16, na mbele na mbele na mbele mpaka zinakuja kuwa mamilioni ya chembe hai. Hiki ni kitu muhimu sana, kwa sababu tunapozungumzia kizygote kugawanyika tunazungumzia mwanadamu anavyotengenezwa. Kwa sababu hapo utakuja kugundua baadaye, utakuja kuzungumza kwamba ndio hapo mapacha wanapotokea na vitu vingine vyote vinapotokea. Wakati mabadiliko haya yanatokea kwenye zygote, yani pale ambapo chembe hai inagawanyika na kuwa nyingi, wakati huo huo kunatokea kitu kingine ambacho ni muhimu sana tukifahamu. Nacho hiki si kingine bali ni kichocheo ambacho kina uwezo kutumika kugundua kama mtu ni mjamzito ama la. Kichocheo hiki au kwa lugha ya kitaalamu hormone kinaitwa early pregnancy factor. Early pregnancy factor inatokaga katika kipindi cha masaa 24 hadi 48 toka zygote ilipotengenezwa. Yaani kipindi kile kile ambapo chembe hai inagawanyika na yenyewe inakuwa imetoka kichocheo hiki.
kichocheo hiki kinaweza kupimwa, lakini si kwa kipimo ambacho tumezoea kukiona kile cha kawaida tulichokiona, hapana, bali kwa kutumia damu na vipimo vingine ambavyo kwa sasa hivi inawezekana kabisa kwenye nchi yetu labda havijafika, au kama vimefika ni gharama sana kuvitumia. Early pregnancy factor ni muhimu sana, kwa sababu kichocheo hiki ndio kinachosababisha mwili wako utulie kabisa na kugundua kwamba kinakuja kiumbe kingine, na hivyo isifanye uamuzi wowote mbaya wa kuweza kuzuia kiumbe kile kisikue. Uwepo wa early pregnant factor unasababisha mwili wako wewe ubadilike na kuweza kupokea kiumbe hiki kipi ambacho kinaanza kutengenezwa. Kumbuka pale zygote ilipoanza kugawanyika, ndipo hapo mtoto alipoanza kutengenezwa. Na mtoto anapotengenezwa, mwili unaweza kutambua vitu vya aina mbili. Kwanza, unaweza kutambua kama ni mgeni ambaye mwili haujaupokea, haujampokea. Au unaweza kutambua kama ni kitu kibaya sana ambacho kimeingia mwilini. Sasa kinachotokea ni kwamba early pregnancy factor inachofanya ni kuambia mwili wako kwamba bwana, kilichoingia ni kitu salama sana, tunatakiwa tukitunze na tukikuze. Kwa hiyo early pregnancy factor inachofanya, inajaribu kuongoza mwili uweze kuangalia namna ambavyo utaweza kukilea kiumbe kile, kwa kuzima vitu fulani fulani ambavyo ni muhimu sana kwa mwili, kwa kulinda mwili na kuwasha vitu vingine ambavyo vitasaidia kukuza kiumbe kile, kukipa mazingira mazuri na kukipa nafasi kiweze kukua na kuendelea. Wakati early pregnancy factor inatengenezwa, kumbuka chembe hai zile zinaendelea kugawanyika, na kinachotokea pale kinakuwa ni kitu kimoja kama mpira vile unaukiangalia lile gozi, basi ndio kinatokea kitu kile kile. Yani kinakuwa ni seli zimeungana zimetengeneza kitu kimoja cha duara. Kitaalam kitu hiki kinaitwa morula. Ile morula ambayo tulizungumzia mwanzo, ambayo ni sehemu pia bado ya embryo. Kumbuka tulizungumzia embryo wiki iliyopita, tukasema kwamba embryo ni kile kiumbe kinachotokea baada ya yai na mbegu kuungana mpaka wiki 8. Sasa hivi inapofikia kwamba zimegawanyika zile chembe hai zikawa kama mfumo kama wa mpira hivi, basi huwa inaitwa morula. Sasa ule mgawanyiko unapoendelea, kinachokuwa kimetengenezwa pale, ile embryo inaitwa jina la blastocyst. Na hiyo hii inakuwa tofauti na ile ya mwanzo, yani morula, kwa sababu inakuwa ina vitu vikubwa viwili. Kwanza inakuwa ina kanafasi ambako kametengenezwa kitaalamu kanaitwa cavity, pamoja na sehemu nyingine iliyobaki. Kabla tujaendelea mbele na kufahamishana mambo mengine ambayo yanaendelea, ningependa kwanza tukumbushane kitu kimoja. Tumezungumzia vitu vingi sana ambavyo vimetokea. Tumezungumza mambo mengi ambayo yanabadilika. Kitu kimoja ambacho nabidi tukumbushane ni kwamba mambo yote haya yanatokea katikati, sawa, ya ovaries na nyumba ya uzazi, mahali ambapo yai na mbegu zilikutana. Tulisema kwamba yai linatupiwa kwenye mirija ambayo kwa kitaalamu inaitwa fallopian tubes. Na pale ndipo mbegu zinakutana nayo. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba kile ambacho kinatengenezwa baada ya muungano ule huwa kinaanza kutembea taratibu, kikiwa kinapitiliza huko kwa ndani ya mrija, kikielekea moja kwa moja kwenye nyumba ya uzazi. Baada ya kukumbushana hilo, naomba tuanzie kutoka hapa sasa. Kumbe haya mambo yalitokea katika mirija. Sasa kwenye mirija baada ya muungano ule, sasa kinachotokea ni kwamba kile kimpira ambacho unakitengeneza, yani morula, blastocyst, sijui na nini, waga vinaendelea kutiririka vikiwa vinatembea kuelekea kwenye nyumba ya uzazi. Sasa katika kipindi cha siku 6 mpaka siku 10 hadi 12, lazima mpira huu au matokeo haya au kiumbe hiki kiwe kimeshafika kwenye nyumba ya uzazi. Na kinapofika pale kwenye nyumba ya uzazi, kinachofanyika ni kwamba wakinenda kinajishikiza kwenye kuta za nyumba ya uzazi, kitendo ambacho kitaalam kinaitwa implantation. Hiki ni muhimu sana kutokea, na kama nilivyosema kwamba kinatokea kati ya siku 6 mpaka siku 10 hadi 12. Zikipitiliza siku 12, maana yake imepitiliza muda mrefu sana, na inaweza kajianguka likaanguka ikaenda kujishika sehemu ambayo haikutakiwa. Kwa kati ya siku 6 na siku 12 lazima iwe imejishikiza kwenye kuta za nyumba ya uzazi. Na zinapojishikiza, kumbuka hii bado inaitwa blastocyst, haijabadilika. Ni kwamba ile blastocyst inakuwa ina kuta za nje. Sasa ile kuta ya nje ile mojawapo inachofanya ni kwamba
inajishikiza na kuanza kutengeneza kitu ambacho baadaye tunakuja kukita kondo la nyuma au placenta. Lakini pia kipindi ambapo safari hii inaendelea, ile blastocyst inatoa vichocheo vingine zaidi ya vile tulivyosema mwanzo vya early pregnancy factor. Inatoa vichocheo vingine ambavyo kitaalamu vinaitwa human chorionic gonadotropin au kwa kifupi HCG, ambayo hichi ni kichocheo ambacho watu wengi tunakifahamu kwa sababu kichocheo hiki kinapotoka ndipo wewe unakuwa na uwezo wa kujipima ujauzito. Kile kipimo chetu ambacho tumezoea sana kukinunua pharmacy kile, najua unakijua, basi kile kinakupimaga kichocheo hiki. Hilo lilikuwa ni darasa letu la leo. Ni matumaini yangu umejifunza jambo, na inawezekana kabisa kama wewe kweli unafuatilia darasa, utakuwa tayari ulishaandika notes. Ukiunganisha notes zako za leo na notes za wiki iliyopita, tayari utakuwa umeshaanza kufahamu tunaenda wapi. Usiache kuangalia sehemu hii wiki ijayo kwa sababu tutaendelea na sehemu nyingine ya darasa. Na kikubwa ambacho tutakifanya, tutaanzia hapa tulipoishia leo. Na inawezekana kabisa ukiunganisha na tulichokifanya wiki iliyopita, utakuwa tayari una kitu kikubwa unachokifahamu. Na tumaini by the time tunamaliza afya check darasa, utakuwa umeshakuwa mtaalam kabisa wa kufahamu kile ambacho kinaendelea pale ambapo unasikia neno ujauzito. Sasa hivi tunaenda kwenye sehemu yetu ya tatu na ya mwisho ya kipindi chetu. Hii ni afya check mtaani. Kwa kifupi, tunatoka hapa tunaenda moja kwa moja mtaani. Afya check. Jue afya yako na afya check. Sehemu hii basi inatupa sisi fursa ya kuja moja kwa moja hapo mtaani kwako na kutazama mambo mengi kuhusiana na mazingira unayoishi. Kikubwa, tunakuja kuangalia swala zima la mazingira na afya yako kwa ujumla. Hatuendi kwenye kufanya chochote kingine, bali ni kuangalia hilo tu. Na tunachojaribu kufanya ni kujaribu kuelimishana ni jambo gani ambalo unaweza kulifanya likasaidia afya yako ikaendelea kuwa njema na ukaendelea kufanikiwa kwenye mambo yako mengi ambayo unayafanya. Wiki hii tumekwenda wapi sasa? Hebu kaa hapo hapo ulipo kwa sababu tutakaporudi moja kwa moja tutaenda kuangalia wapi tulikwenda na ni nini tulifanya. Afya check. Jue afya yako na afya check. Afya check mtaani leo hii basi imepata bahati ya kumtembelea ndugu yetu Omari Katundu, ambaye yeye alituandikia ujumbe mfupi kupitia ile namba yetu ya 15678. Alichofanya kikuwa kikubwa sana, aliandika neno afya, alafu akaandika ujumbe wake, alipoumaliza akautuma kwenda 15678 na sisi tukaupokea. Na tulipoupokea tukasema basi sawa, kama unaamini kabisa kwamba sisi tunaweza tukatatua tatizo lako la kiafya kwa kuja, basi afya cha kimtaani itakuja. Na leo hii basi tukachukua motokari yetu na tukaja moja kwa moja kwenye eneo husika ambapo ndugu yetu Omari Katundu ametaka tufike. Afya check. Jue afya yako na afya check. Eneo ambalo ametuita Omari Katundu ni eneo la soko. Na soko hili basi linapatikana hapa Mtoni Mtongani. Ni soko kubwa kulikweli kwa sababu linahudumia wakazi mbalimbali wa eneo hili, lakini pia lina wafanyakazi wengi ambao wamekuwa wakitoa huduma zao hapa na wakipata kipato chao cha kila siku hapa. Moja ya fursa kubwa ambazo zimeonekana hapa ni fursa ya kufanya biashara ya chakula, ambapo mamalishe kadha wa kadha wamekuja kwenye eneo hili kwa ajili ya kufanya shughuli hiyo moja tu na yosi nyingine, bali ni kuuza chakula kwa wateja pamoja na wale wote ambao wanatoa huduma hapa. Kutokana na ongezeko kubwa la watu pamoja na ongezeko kubwa la huduma kwenye eneo hili, changamoto nyingine kubwa imejitokeza. Nayo si nyingine bali ni changamoto la eneo la kufanyia huduma hii. Ufinyu wa eneo umesababisha sio tu kwamba huduma hizi zikawa zimefinywa namna ambavyo zinatolewa,
lakini pia yale mambo mengine ambayo yanatakiwa kufanyika kwenye mkusanyiko wa watu yakawa yanafanyika kwenye eneo dogo sana. Kwa mfano, eneo la kujisaidia nalo limejitokeza likasogea karibu kabisa na eneo la soko. Eneo la kutupia takataka nalo kutokana na ufinyu wa eneo nalo limesababisha eneo hili nalo likawa hapa hapa kwenye soko. Kwa kifupi, changamoto ya kiafya ni kubwa sana inayopatikana hapa. Kabla sijaanza kuzungumza vile ambavyo vimenileta hapa kuvizungumza, hebu tumsikilize ndugu Mario akizungumza mwenyewe zile changamoto ambazo yeye amekuwa akizipata kwenye swala zima la afya yake yeye pamoja na ya familia yake. Afya njema, jue afya yako na afya njema. Mimi naitwa jina langu Omari Katundu. Hapa niko mfanya biashara sokoni Mtongani na chini ya miaka 20 sasa. Kero iliyokuwepo kwa mfano kama hivi, yani choo kimechanganishwa na jalala mama ntilie huku kumekuwa yani kilima yanashuka maji kule. Yani afya yetu yani sio barabara kabisa. Uongozi naona kama uongozi sijui kama vipi. Alafu ni soko, yani soko sasa hivi mengi tunatoka yani na tofauti na hapa. Masoko yote yako mazuri mazuri sasa hivi. Yanaboreshwa, masoko yako juu, lakini sasa hivi soko letu sio liko nyuma. Hata kibiashara yani na maana utasema tufanye biashara, kumbe sasa tufanye biashara na soko lenyewe halina mvuto. Kitu chochote kile kinavyokuwa na mvuto basi inakuwa mtu anajulikana. Lakini mtu mwingine anaweza akatoka hapa anapita pangine anaenda kijicha anaenda Mbagala huko hapa juu kama kuna soko. Kwa sababu yani hata ile soko lenyewe kama limesauliwa halina kibao kuonesha kama hapa kuna soko. Kwa hiyo ina maana yani tofauti yani ina maana sijui uongozi au sijui vipi. Matibabu mimi naweza nikaenda hospitali pengine 15,000, 10,000. Umeona bwana? Naweza nikaenda pengine tumbo bwana inaniuma basi dawa unaweza kununua 200, 300 ila isabiki. Lakini wakati mwingine ukishikwa barabara wakati mwingine yani na maana hata 15,000 unatumia. Umeona? Yaani afya sio mzuri. Yaani nikikwambia kama utaenda kule katika samaki. Yaani utaenda nitakuonesha dumu lile wanaoweka wanasema sifa. Yaani sio mmoja au wawili nikaenda kukufunulia hivi basi wewe ukai afadhali hata bajalalani. Sasa mtu anafunua wakati mwingine wewe unakunywa chai asubuhi ile ndo karudi mtu feli anachukua maini yale anatumbukiza mule. Ina maana wewe uwezi kidogo ufunike ndio afu ndio ule. Afya njema, jue afya yako na afya njema. Tumemsikiliza Omari akiongea kwa ufasaha kabisa. Je, ana haki ya kulalamika au hana haki ya kulalamika? Na wale wengine wote ambao wanaishi kwenye mazingira haya wana haki ya kulalamika au la? Ukweli ni kwamba uhai hauwezi kuwepo bila kuwa na joto. Na joto hili linapatikana kwenye chakula tu kile ambacho tunakila sisi. Kwa maana hiyo basi ni rahisi sana mimi nikisema kwamba uhai wetu wote unategemeana sana na chakula tunachokula. Lakini inakuwaje pale ambapo chakula tunachokila kinakuwa ni sababu hasa ya kuhatarisha maisha yetu ya kila siku? Hiki ndio kitu ambacho nataka nikizungumze sasa hivi. Leo hii nataka tuzungumzie kuhusiana na yale maradhi ambayo yanasambazwa na chakula tunachokila kila siku. Afya njema, jue afya yako na afya njema. Maradhi haya basi kwa sababu yamebebwa na chakula, basi tunatakiwa tuangalie kuanzia pale ambapo chakula kinatayarishwa mpaka dakika ya mwisho ambapo chakula hiki kinaingia kinywani kwetu. Yani inawezekana maradhi haya yakawa yameingia pale ambapo ulikuwa unatayarisha chakula, yani kwenye upikaji, kwenye uchambuaji, au inawezekana kabisa yakawa pale ambapo umebeba kile chakula kwenye zile sahani ambazo tunaweka na vile vyombo ambavyo tunatumia kula, au inawezekana ikawa pale ambapo tunaingiza chakula hiki kinywani, inapo tukizungumzia utumiaji wetu wa mikono, utumiaji wetu wa vijiko. Yani kwa kifupi basi chakula ambacho tunakila kinakuwa ni sehemu pekee ambayo inasaidia kusafirisha maradhi haya kutoka huko yalipotoka mpaka kuingia kwenye miili yetu na kuleta madhara. Hii ndo tunaizungumzia sasa hivi. Na haya ndo yanaitwa foodborne diseases au kwa Kiswahili maradhi yanayosambazwa na chakula tunachokila. Afya njema, jue afya yako na afya njema. Maradhi haya yako ya aina tofauti. Inawezekana ikawa ni sumu ambayo imebebwa na chakula, inawezekana ikawa ni vimelea ambavyo vinaleta maradhi mwilini mwetu. Yaani hapa
ninazungumzia bakteria, au inaweza kawa virusi, au inaweza kawa hata fungus ambao wanaweza kawa wamebebwa na chakula kutoka huko kilipotoka na kuingizwa kwenye miili yetu. Lakini hiyo haitoshi pia. Inawezekana pia kawa kwamba maradhi haya pia kawa yamesababishwa na kemikali za sumu ambazo zinapatikana kwenye mazingira ambayo sisi tumetoa chakula chetu. Inawezekana ikawa ni sumu asilia pia ambayo imebebwa kwenye vile vyakula vyenye ambavyo tunavila. Haya yote kwa pamoja tunaita maradhi ambayo yanasambazwa na chakula tunachokila kila siku au foodborne diseases. Afya njema, jue afya yako. Tunapozungumzia vyanzo hivi vya maradhi vinavyoingia kwenye chakula, tunazungumzia namna tofauti tofauti ambavyo vyanzo hivi vinaweza kukutana na chakula. Na hapa ndo linapoingia eneo kama la soko hili. Kwa mfano, ukiangalia kwa makini, utagundua kwamba karibu na pale wanapouzia chakula kuna choo. Na karibu na hicho choo utagundua pia kwamba kuna dampo la uchafu. Dampo hili la uchafu lipo karibu kabisa na maeneo yote haya mawili, yani nikizungumzia choo pamoja na eneo ambalo wanunuzia chakula. Na yote haya yapo katika eneo la soko hili hili moja. Yani kwa kifupi, chakula chetu ambacho tunakila kila siku kiko karibu sana na vimelea ambavyo vinaweza vikawa vinaleta maradhi. Na ambavyo vimelea hivi vinafika kwenye chakula chetu zimetofautiana sana. Lakini kwa lugha rahisi na kwa njia rahisi kabisa ambayo tunaifahamu, ni njia ya kutumia kiumbe kinachoitwa inzi. Inzi ni kiumbe ambacho kwa hali ya kawaida kina survive kutokana na chakula ambacho tunakila sisi wenyewe. Kwa hiyo mara nyingi utakuta kwamba kiumbe kama inzi anakaa kwenye maeneo ambayo anaweza kupata chakula chake cha kila siku ili aweze kuishi. Lakini kutokana na upatikanaji wa chakula chake, lazima ahangaike ili aweze kupata kile chakula. Kwa hiyo utakuta inzi atatua kwenye choo, atatoka ataenda kwenye dampo, atatoka atarudi hapa kwenye meza ya chakula, ataenda kwenye sufuria ya chakula, na kwa kufanya hivyo basi miguu yake ile inakuwa inabeba vimelea kutoka kule ilipovitoa, inazunguka navyo mpaka mwisho wa siku vinakuja kuingia kwenye sahani yetu ambayo sisi tunakula chakula chetu cha kila siku, tukidhani kwamba mazingira yale tunayoyala ni masafi sana, kwa sababu inzi akija utamfukuza tu kwa mikono yako ataondoka. Lakini kwa hali ya kawaida inakuwa ngumu sana kuweza kuzuia vile vimelea visiweze kutua na kuingia kwenye sahani yako na kusababisha madhara ambayo ndio tunayazungumzia leo, yani maradhi ambayo yanasababishwa na vyakula ambavyo tunakula. Maradhi haya ambayo yanabebwa kwenye chakula kwenye jamii zetu za Kitanzania yapo mengi sana na tunayafahamu. Sidhani kama kuna mgeni ambaye hajawahi kusikia neno linaloitwa sumu ya chakula au food poisoning. Hiki ni kitu ambacho mara nyingi tunakutana nacho, mara nyingi kinatutokea, mara nyingi tunapata maradhi ya kuumwa tumbo, mara nyingi tunapata maradhi ya kuharisha na kutapika ambayo ukiangalia kwa makini utagundua kwamba yamesababishwa na kitu hiki ambacho tunakizungumza leo. Yaani maradhi ambayo yanasambazwa na chakula tunachokila. Maradhi haya ambayo yanasambazwa na chakula yanafahamika sana kwetu mitaani kwa sababu wengi wetu tunaugua kila mara kutokana na maradhi haya. Sidhani kama kuna mgeni ambaye hajawahi kusikia neno food poisoning au sumu ya chakula. Hiki ni kitu ambacho tumekisikia wengi na tunakifahamu wengi. Wengi wetu tumeshawahi kuumwa tumbo baada ya kula chakula kibaya. Wengi wetu tumeshawahi kuharisha au kutapika kutokana na kula chakula tulichokila. Maradhi haya yanapatikana sana kwenye makazi yetu kutokana na mazingira ambayo tunaishi kila siku. Kwa kifupi, ukiangalia kama soko hili lilivyo, utagundua ni rahisi sana kwa vimelea vya maradhi kutoka pale vilipo mpaka kufika kwenye sahani yetu ya chakula. Ni kwa njia ya kawaida sana na ambayo inaweza kuzuilika kabisa, lakini mara nyingi kwa sababu hatufahamu, tunakuwa hatujui ni jinsi gani tunaweza kuzuia vimelea hivi visifike kwenye sahani zetu. Sisemi kwamba mtu anatoka hapo na kwenda chooni kula chakula kwenye choo, hapana, ila ninasema kwamba inawezekana kabisa kwa inzi kutoka kwenye choo kile pale karibu na hili soko akaenda kwenye dampo, alafu akatoka kwenye dampo akaja mpaka kwenye meza yako na kuingia kwenye sahani yako na kuleta vimelea pale kwenye chakula chako na kuondoka zake na kukuacha wewe ukila vile vimelea na vikaja kukuletea shida. Ni rahisi sana kutokea kwa sababu ya mazingira yetu tunayoishi nayo, na ni rahisi sana
kwa wewe mama uwe baba ambaye unachukua mahitaji yako kwenye soko hili kwenda kununua mahitaji yako na kuyabeba kwenda nayo nyumbani na kula bila kuyatayarisha na matokeo yake ukapata madhara. Kwa kifupi, ni rahisi sana kwenye mazingira kama haya kwa vimelea vinavyoleta madhara kwenye miili yetu kuweza kufika kwenye vyakula vyetu na kusababisha matatizo makubwa sana ya kiafya ambayo inawezekana kabisa ndio sababu kubwa ya Omari kutuita hapa leo kwa ajili ya kuzungumzia hili. Wanasayansi wamegundua jinsi gani ambavyo viumbe hivi vinaishi na vinaendeleza vizazi vyao. Na walichofanya wao, wametengeneza mchoro huu kama unavyoona kwenye runinga yako. Mchoro huu ambao unauangalia wewe kwenye runinga yako sasa hivi unakuonyesha kwamba vimelea vinahitaji sehemu ya kutaga mayai au kuzaliana ili viweze kuendeleza kizazi chao. Na mara nyingi shughuli hii inafanyika kwenye eneo ambalo linakuwa aidha lina uchafu au kwa lugha rahisi lina virutubisho vingi vya kutosha kuweza kusababisha hili likafanyika. Na eneo hili si jingine bali ni eneo ambalo sisi kama binadamu tunalitambua kama eneo chafu. Lakini kwa wao wanatambua kama eneo lenye wingi wa vyakula na lenye neema nyingi kabisa kuweza kusababisha vile viumbe ambavyo vitatengenezwa pale virutubike na vikue upesi. Lakini baada ya hapo vimelea hivi vinahitaji kusafirishwa ili viweze kufika mpaka pale kwenye sahani viweze kuingia kwenye mwili wa mwanadamu. Shughuli hii basi hufanywa na viumbe vingi tofauti, lakini kwa leo hii tumwangalie inzi ambaye yeye anatumika sana kwenye usafirishaji wa vimelea hivi kutoka hapo ambapo vinatengenezwa au vinazalishwa mpaka kuingia kwenye mwili wa mwanadamu. Vinapoingia kwenye mwili wa mwanadamu vinapata mazingira mazuri kabisa ya kuweza kukua na kunawiri. Na vinapomaliza kunawiri basi na vinyana nao vinatafuta namna ya kuendeleza kizazi kingine. Na vinafanya kitu kinachofanyika na baadaye matokeo yake lazima yatolewe nje na hutolewa hivyo kwa njia ya kinyesi. Ukiangalia soko hili utagundua kwamba choo, dampo na hiyo sehemu ambayo chakula kinauzwa vipo karibu sana. Kwa hiyo huyu mtu ambapo akitoka hapa anapoenda kutoa choo chake chooni, basi ni rahisi sana kwa inzi kuingia pale tena na kuchukua yale mayai na kuyapeleka moja kwa moja kwenye dampo yakakua na baada ya kukua akayabeba na kuyaleta kwa mwanadamu. Ukifuatilia mchoro huu na ukifuatilia maelezo ambayo nimeyazungumza na ukiangalia eneo la soko hili utagundua kwamba watumiaji wa eneo hili la soko wana changamoto kubwa sana ya kupambana na maradhi ambayo yanasababishwa na vyakula. Kwa hali ya kawaida basi ningeweza kusema kwamba ni rahisi kwa wao kuepukana na ile tatizo kwa kuhama eneo hili, lakini najua kwamba si rahisi. Kwa kikubwa ambacho kinatakiwa kufanya kwanza ni kuhakikisha kwamba ile level ya usafi inaongezeka. Juhudi zao za kuhakikisha kwamba mazingira yao ni safi inaongezeka na kuhakikisha kabisa kwamba kwa namna moja au nyingine hizi sehemu tatu hazikutani hata mara moja. Hiyo ilikuwa ni sehemu yetu ya tatu na ya mwisho kabisa ya afya check yetu ya wiki hii. Shukrani sana kwa kuwa nami kwa muda wote ambao tumekuwa tukifanya afya check mpaka dakika hii ambapo tunaimaliza. Ni matumaini yangu kwamba umejifunza jambo na wiki ijayo utakuwa pamoja na sisi kuhakikisha kwamba tunaenda moja kwa moja kueleweshana mambo mengine kuhusiana na afya. Shukrani sana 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 kwa timu Afya Check ambayo imehakikisha kipindi kimekuja hewani. Ni matumaini yangu kwamba wewe utakuwa nasi wiki ijayo kwa sehemu nyingine Afya Check na utakuwa tayari kwa kutuliza maswali na kutuandikia maoni kuhusiana na Afya Check yako. Mpaka wiki ijayo basi, baki salama. Kumbuka afya yako iko mikononi mwako. Jue afya yako. Menda afya yako. Akili na mwili wangu muhimu vikiwa safi, afya bora wajibu wangu pia na kwako jirani. Iko mikononi mwako, ituze mazingira yako kwa afya yako. Iko mikononi mwako, ituze
elimika juu ya afya yako.